Habari za asubuhi. Ni tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2025. Barua ya tai wanakusanyika pamoja kutoka moja kwa moja kwa ndugu Joseph Branham huko Jeffersonville, Indiana. Barua hii inatumwa kwenye www.branham.org na kwenye www.branhamtabernacle.org na inatumwa ulimwenguni kote kwa WhatsApp. Ikiwa utaomba na kujisajili kwenye www.branham.org/en/WhatsApp. Mpendwa, neno la Mungu lililo hai. Miaka hii yote nimelificha moyoni mwangu, nikimficha Kristo, nguzo ile ya moto ikilifasiri neno kama ilivyoahidiwa. Najua hili litasikika kama la kipuuzi kwa watu wengi, lakini ikiwa tu utamvumilia malaika mjumbe wa Mungu kwa dakika chache na kumwomba Mungu ufunuo zaidi, naamini kwamba yeye kwa msaada wa Mungu na kwa neno lake na kulingana na neno lake atamleta yeye hapa mbele yako, Mungu akijifunua na kujidhihirisha mwenyewe, akilifasiri na kulifunua neno lake. Ni uamsho ulioje ambao umekuwa ukitendeka mwezi huu uliopita ndani ya bibi harusi wa Yesu Kristo. Mungu akijifunua mwenyewe zaidi ya wakati wowote ule, akizungumza na kipenzi chake, akifanya mapenzi naye, akimhakikishia sisi ni mmoja na yeye. Hakuna kusitasita, hakuna kutokuwa na uhakika, hakuna kushuku, hakuna shaka hata chembe. Mungu ametufunulia. Sauti ya Mungu inayozungumza kwenye kanda ndiyo njia ya Mungu iliyoandaliwa na iliyokamilifu kwa bibi harusi wake leo. Aliandaa njia hii ili tusije kamwe tukalazimika hilo kuwekewa chujio, kufafanuliwa, kuelezewa, wala kushikwa na mikono ya watu kwa njia yoyote. Kuisikiliza tu sauti ya safi ya Mungu ikizungumza mdomo kwa sikio na kila mmoja wetu. Yeye alijua siku hii ilikuwa inakuja. Alijua bibi harusi wake angeweza kula tu hiyo mana iliyofichwa, chakula chake cha kondoo. Hatungetaka kusikia chochote ila sauti ya Mungu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Tumevunja tukapitia kwenye pazia hiyo, nasi tumeingia katika utukufu wa Shekina. Ulimwengu hauwezi kuliona. Nabii wetu huenda asiatamke maneno yake ipasavyo, huenda asivalie ipasavyo, huenda asivikwe mavazi ya kikasisi, lakini nyuma ya ngozi hiyo ya kibinadamu, mle ndani mna ule utukufu wa Shekina. Mle ndani mna nguvu, mle ndani mna neno, mle ndani mna mkate wa uonyesho, mle ndani mna utukufu wa Shekina ambao ndiyo nuru inayomuivisha bibi harusi. Na mpaka utakapokuja nyuma ya hiyo ngozi ya pomboo, mpaka utakapotoka nyuma ya ngozi yako ya kale, mawazo yako ya kale, kanuni zako za imani za kale, na uingie katika uwepo wa Mungu, ndipo neno linakuwa hali halisi iliyo hai kwako. Ndipo umeinuka katika utukufu wa Shekina. Ndipo Biblia inakuwa ni kitabu kipya. Ndipo Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele. Unaishi katika uwepo wake, ukila mkate wa uonyesho ambao unatolewa tu siku hiyo kwa waaminio. Makuhani pekee, na sisi ni makuhani, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa kipekee, tukimtolea Mungu dhabihu za kiroho. Lakini huna budi kuingia huko nyuma ya pazia upate kumwona Mungu aliyefunuliwa, na Mungu anafunuliwa. Hilo ni neno lake lililodhihirishwa. Sisi ni wa kipekee kwa ulimwengu, lakini tumeridhika kujua skurubu yetu ni nani, na tunajivunia sisi kuwa nati zake za kanda, tuliotiwa hesi kwa neno lake, kwani linatuvuta kwake. Kama hujaingizwa kwenye kanda, wewe si kitu ila lundo la vitu shagala bagala. Sasa angalieni sasa. Mungu, Yesu alisema ya kwamba wale waliojiliwa na neno waliitwa miungu. Hao walikuwa ni manabii. Sasa si kwamba mtu huyo mwenyewe alikuwa ni Mungu.
si zaidi ya vile mwili wa Yesu Kristo ulivyokuwa ni Mungu. Yeye alikuwa ni mwanadamu, naye Mungu alikuwa amefunikwa nyuma yake. Mungu siku moja alifunikwa nyuma ya ngozi ya pomboo. Mungu siku moja alifunikwa katika mwili wa mwanadamu aitwaye Melkizedeki. Mungu alifunikwa katika mwili wa mwanadamu aitwaye Yesu. Mungu alifunikwa katika mwili wa mwanadamu aitwaye William Marion Branham. Mungu amefunikwa katika mwili wa mwanadamu aitwaye bibi harusi wake. Ni muhimu sana kukumbuka, lakini walio wengi wanashindwa na wanatafuta kitu kingine. Jambo la mwisho ambalo Ibrahimu aliona, jambo la mwisho kutukia kabla ya moto kushuka na kuhukumu ulimwengu wa mataifa, kabla ya yule mwana aliyeahidiwa kutokea, jambo la mwisho ambalo kanisa la Kikristo litaliona mpaka kule kuonekana kwa Yesu Kristo ni Melkizedeki, Mungu aliyedhihirishwa katika mwili, akilifunua neno lake kwa bibi harusi wake. Hakuna kitu kingine kitakachokuja. Hakuna kitu kingine kilichoahidiwa katika neno lake. Hakuna mtu wala kundi la watu watakaokuja kumkamilisha bibi harusi. La, wanataka kuja humu kanisani kwa ajili ya kukamilishwa. Ona, ili sisi tupate ushirika sisi kwa sisi hapa kanisani, lakini kukamilishwa huja kati yetu na Mungu. Damu ya Kristo ndiyo inayotukamilisha katika Roho Mtakatifu. Ujumbe huu, sauti hii, neno la Mungu lililothibitishwa, linamkamilisha bibi harusi wa Yesu Kristo. Ninawaalika kila mmoja wenu mje muisikilize pamoja nasi sauti ya Mungu inapomkamilisha bibi harusi wake Jumapili hii saa 6 mchana, saa za Jeffersonville. Ni saa 2 usiku ya Afrika Mashariki. Tunaposikia 64-0617, Kristo alitambulishwa katika nyakati zote. Ndugu Joseph Branham. Maandiko ya kusoma kabla ya ujumbe ni Kumbukumbu la Torati sura 18 mstari wa 15, Zekaria sura 14 mstari wa 6, Malaki sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 6, Luka mtakatifu sura ya 17 mstari wa 28 hadi wa 30, Yohana mtakatifu sura ya 1 mstari wa 1, Yohana mtakatifu sura ya 4 mstari wa 1 hadi wa 30, Yohana mtakatifu sura ya 8 mstari wa 57 hadi wa 58, Yohana mtakatifu sura ya 10 mstari wa 32 hadi wa 39, Waebrania sura ya 1 mstari wa 1, Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, Waebrania sura ya 13 mstari wa 8, Ufunuo sura ya 22 mstari wa 19. Vioja. Kama hujaingizwa kwenye kanda, wewe si kitu ila lundo la vitu shagalabagala. Bwana asifiwe. Kama hujaingizwa kwenye kanda, wewe si kitu ila lundo la vitu shagalabagala. Hadi weekend ijayo, Mungu awabariki na shalom.